Mkuu wa baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel ameishutumu Urusi kwa kusema uongo ikijaribu kuihusisha Ukraine na shambulio la wiki iliyopita kwenye jumba la tamasha huko Moscow. Kundi la Islamic State lilidai na kutoa ushahidi kwamba lilitekeleza shambulio hilo. Akizungumza na BBC, Bwana Michel alionya mshikamano na waathiriwa, lakini anasema kauli ya Moscow ni ya kusikitisha zaidi. Na Regina Mziwanda. Washukiwa nane sasa wamezuiliwa katika vizuizi vya kabla ya kesi yao tangu watu wenye silaha kuwamiminia risasi waliohudhuria tamasha hilo katika shambulio baya zaidi kuwahi kutokea nchini Urusi katika kipindi cha miongo miwili, siku chache baada ya Rais Vladimir Putin kusherehekea uchaguzi uliompa muhula wa tano madarakani. Amesema Urusi inajaribu kutumia njia zote zinazowezekana kujaribu kuhalalisha uchokozi wake dhidi ya Ukraine. Naye mkuu wa baraza la Ulaya Charles Michel amesisitiza kwamba Umoja wa Ulaya umesalia na nia ya kuendelea kuiunga mkono Kiev, lakini akasema Ulaya inapaswa kupanua uzalishaji wa vifaa vya ulinzi ndani ya bara hilo. We understand that this political project, the EU, tunaelewa kuwa mradi huu wa kisiasa kwa Umoja wa Ulaya unahitaji kubadilishwa. Pengine leo tumegawanyika sana. Nitakupa mfano mmoja. Tunaisaidia sana Ukraine kwa zana za kijeshi, lakini asilimia zaidi ya 70 ya vifaa hivi vya kijeshi vya Ukraine vinanunuliwa na Ulaya, lakini vinazalishwa nje ya Umoja wa Ulaya. Katika siku zijazo tunahitaji kuzalisha zaidi ndani ya Umoja wa Ulaya. Hiki ndicho kinachohitajika ili kutoa uwezo zaidi katika uwanja huo katika siku zijazo. Urusi imesema watu wane wanaoshukiwa kuwa na bunduki wamekiri, lakini baadhi yao walionyesha dalili za majeraha walipofikishwa mahakamani na hivyo kuzua wasiwasi wa wao kuteswa. Shirika la habari la TASS limearifu kwamba kamishna wa haki za binadamu wa Urusi amesema kwamba kizuizi cha washukiwa kinapaswa kutekelezwa kwa mujibu wa sheria baada ya kuchapishwa kwa video zinazoonyesha kuhojiwa kwa washukiwa hao. Mmoja alikatwa sehemu ya sikio wakati wa kuhojiwa. Charles Michel pia ameonyesha mshikamano wake na familia za waathiriwa wa shambulio hilo baya la wiki iliyopita kwenye tamasha la Moscow na kusema Umoja wa Ulaya itaweka vikwazo zaidi kwa Urusi. United that we support Ukraine, that you are. Sisi ni wamoja, tunaunga mkono Ukraine. Hatutishiki kwamba tunafanya kila kitu kukabiliana na Urusi, ikiwa ni pamoja na vikwazo zaidi ili kufanya Urusi kuwa vigumu zaidi kuwa na zana na njia za vita dhidi ya Ukraine. Wakati hayo yakiendelea, waziri wa ulinzi wa Ufaransa Sebastien Lecornu amesema Ufaransa hivi karibuni itaweza kuwasilisha ndege 78 za Kaiser Huizers kwa Ukraine na itaongeza usambazaji wake wa makombora ili kukidhi mahitaji ya dharura ya Kiev ya risasi. Lecornu pia amesema alikuwa tayari kutumia mamlaka yake kudai uwezo wa kiviwanda ama kuamuru watengenezaji kutanguliza matakwa ya kijeshi kabla ya maagizo ya kiraia ili kuharakisha utengenezaji wa silaha na makombora yanayohitajika katika viwanja wa vita nchini Ukraine na kwingineko. Jeshi la wanamaji la Ukraine limesema liliharibu meli 4 za wanamaji wa Urusi katika shambulio la kombora mwishoni mwa juma huko Crimea. Miongoni mwa waliogongwa ni meli kubwa ya kivita ya Konstantin Olshaskia ambayo Moscow iliiteka kutoka Kiev ilipoteka rasi hiyo mnamo mwaka 2014. Ukraine pia iliipiga Ivan Hutz ambayo ni meli ya upelelezi wa wanamaji wa Urusi. Kufuatia taarifa hiyo hakukuwa na maoni kutoka Moscow. Naye msemaji wa jeshi la wanamaji la Ukraine Dmitro Platenchuk ameliambia shirika la habari la Associated Press kwamba vikosi vya Ukraine vilizama ama kuzima theluthi ya meli zote za kivita za Urusi katika bahari nyeusi. Gavana wa mkoa wa Belgorod Vyacheslav Gladkov amesema watu watano ikiwa ni pamoja na wazima moto wawili walijeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Ukraine katika vijiji viwili katika eneo la mpaka. Wizara ya ulinzi ya Urusi imesema mifumo ya ulinzi wa anga ilidungua roketi 13 za Ukraine. Regina Mziwanda, Dira ya Dunia, BBC. Tuelekee nchini Senegal sasa. Waangalizi wa kimataifa wa uchaguzi wameipongeza Senegal kwa kufanya uchaguzi wa rais kwa utulivu na amani siku ya Jumapili. Siku ya Jumatatu muungano na utawala ulimpongeza mgombea upinzani Bassirou Diomaye Faye kwa kushinda uchaguzi huo. Hata hivyo, matokeo rasmi yanatarajiwa baadaye wiki hii. Mkuu wa ujumbe kutoka Jumuiya Kanda ya Afrika Magharibi ECOWAS Ibrahim Gambari alisema upigaji kura ulifanyika huku kukiwa na hali ya amani kwa kiasi kikubwa na kupongeza za wagombea waliokwishatangaza wazi kukubali ushindi wa Bwana Faye. Awali nimezungumza na mwandishi wa habari wa BBC Brian Osweta akiwa Dakar, na kwanza ameeleza hali iko vipi.
Hivi sasa kama nilivyokuambia hapo awali ni kuwa watu wameshajua rais wao ni nani. Kwa hivyo wengi wameendelea na maisha, wameendelea na kazi zao kama kawaida. Ile tu ni ile labda kupigwa muhuri ndio wanangoja kuona ikifanyika, batari wameshajua. Kwa hivyo wengi wanasubiri tu kusikia watasemaje. Lakini hivi sasa mambo yamelegea kama kawaida. Watu kama hapo asubuhi ilipokuwa kuja kulikuwa na msongamano wa magari kama kawaida, watu wamelegea kazini na maisha yanaendelea. Brian, kulikuwa na taarifa kwamba tume ya uchaguzi imeitisha mkutano wa waandishi wa habari. Pengine wamekwisha kutoa taarifa zozote juu ya matokeo ya mwisho ya urais leo hii? Ndiyo kabisa. Wamesema kuwa hatimaye kuwa watatoa matokeo ya machapisho ya urais uchaguzi ambao ulifanyika wiki hii. Itatolewa hapo mnamo saa 11 jioni ambao itakuwa ni saa 2 usiku masaa ya Afrika Mashariki. Vijana ambao ndio idadi kubwa ya waliompigia kura FAI, wanahisia gani kuhusu ushindi wake pengine? Wamefurahishwa kabisa na jambo hili. Wanamuunga mkono haswa wakiona kuwa huyu ndiye atakuwa rais aliyechaguliwa, aliye na umri mdogo sana Afrika ambao aliyechaguliwa katika uchaguzi wa huru, na wafurahi kuwa ni mtu ambao wanafanya kazi pamoja masuala ya mazingira, hasa masuala ya uchumi, na vile vile ili kuendeleza Senegal mbele iwe mojawapo za nchi bora Afrika. Kwa kawaida sasa utaratibu uko vipi kuanzia kutangazwa mshindi rasmi hadi kuapishwa hapo nchini Senegal? Kwa hivyo hivi sasa matangazo yatakapofanywa hapo leo, baraza la kikatiba ina siku 3 ili kuthibitisha matokeo haya. Na kwa hivyo hii itatupeleka hapo hadi Aprili tarehe 1. Na katika katiba ya Senegal hamna muda mwafaka ambao umewekwa kwa kusema kuwa rais anafaa kuapishwa siku hii ama baada ya siku ngapi. Lakini kulingana na vile mambo yalivyo hivi sasa, tunagundua kuwa Macky Sall anatarajiwa kustaafu hapo tarehe Aprili tarehe 2. Kwa hivyo tutarajia kuwa kuapishwa kwake ndio MFI itafanyika Aprili tarehe 3. Sawa sawa. Kwa ujumla hali ya usalama unaiona vipi hapo? Hali ya usalama iko shwari kabisa, maana hata nikiongezea kuwa kulikuwa na habari zinatokea kuwa rais ambaye atakayetangazwa leo teule wanasema kuwa tayari usalama umeimarishwa kwa nyumba yake. Hivyo ni ishara kuwa mambo yako sawa. Vile vile kawaida tu usalama umewekwa barabarani kama ile vile kawaida vile nilikuambia, mambo tu ya kuma askari kwa kila mahali kama kawaida tu kulinda kujua nini kinaendelea katika mtaa huu. Brian Osweta, mwandishi wa habari wa BBC akiwa Dakar. Na mtu umberadhi kwa usikivu huo kidogo, lakini tumeweza kusikia kile ambacho alikuwa anatujuza. Tovuti yetu ya bbcswahili.com, msikilizaji, na mengi yako hapo, unaweza ukatembelea pale ukaenda ukasoma zaidi. Uchaguzi Afrika Kusini mwaka huu 2024 utafanyika lini na je ANC iko hatarini kupoteza? Maswali na majibu yako hapa. Kuna dawa moja inaitwa pregabalin. Martha, unaifahamu? Hapana. Msikilizaji, sio kama pia unaifahamu, hebu kaisome hii dawa ya pregabalin. Ni nini na kwa nini inaweza kuwa hatari? Taarifa ipi imewekwa katika tovuti yetu ya bbcswahili.com.